Ni nyinyi niliwaambia kama mrudi hapa saa 8 kwa sababu kuna darasa ambalo nilikuwa sijawapa mimi. Wale asubuhi baada ya kuondoka nikasema mimi nirudi sababu tunataka tumalizie darasa la leo. Na darasa la leo kama kawaida yetu sisi tunavyosoma na tukishasoma Qur'ani tunapata kwanza mafunzo kidogo. Nilishawafunza nikawaambia kwa binti ambaye hajaolewa baada ya Allah tabaraka wa taala ni nani? Wazazi. Sawa. Wazazi ni nguzo, wazazi waheshimike, wazazi ndio waliwazaa kawalia. Kwanza tunamwanza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumheshimu, kumhofu na kufanya ibada. Pili wazazi wawili kwa yule ambaye hajaolewa, wazazi wawili jamani. Mwenyezi Mungu amewatukuza sana wazazi wawili. Na mtoto mwema ni yule mwenye kuheshimu wazazi wake, kusikia ushauri wa wazazi wake wanapomshauri, wanampa nasaha nzuri, sababu hakuna mtu anayekupenda dunia hii kama mzazi aliyekuzaa. Hata kuwepo. Mwanao unaweza kumpata akakupenda, yes. Ni mapenzi, ni huba, ni mahaba. Lakini hayatakuwa na yale mapenzi kama ya yule aliyekuzaa. Yale yako na originality yake peke yake. Sababu yule ndio alikubeba mimba miezi 9 akakusikia uchungu akakunyonyesha. Na ndiye mama mtume amesema mama mara 3. Kwa sababu anajua uchungu wa mama, alivyokusikia uchungu akakukuza. Ila mwanaume mnakutana mmeshakuwa wakubwa, hajui uchungu wako, hajui kuwa vipi, mkatendana mapenzi yenu. Sasa hiyo isiwe sababu ya mtoto kumkataa mzazi wake ama kukataa nasaha kwa mzazi wake ama kutokumheshimu mzazi wake. Labda sababu amepata penzi, labda sababu watu wamemwambia mzazi wako ni muovu. Hapana, mzazi awe mbaya awe mwema aheshimike, na ni kumheshimu kwa kila jambo isipokuwa labda akuamrishe mambo ambayo yako kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wazazi tuwafanyie sana, wazazi tuwapende, na kila tukiswali rabbi rahamu huma kama rabbayani swahira, nafikiri ndio mnajua nini. Hebu misomi tusikie. Naam, mashallah. Hiyo ni dua nzuri ya kwa tunaoombea wazazi. Mwenyezi Mungu awarehemu kama alivyoturehemu sisi tungali watoto wadogo. Kwa hiyo wazazi washiriki. Sawa? Haya. Na jambo la mwisho kwa siku ya leo ni tuweze kufunga darasa letu. Kujua kuishi pia vile vile na watu. Kweli wazazi tunawaheshimu, lakini kujua kuishi na majirani yetu na watu tu wa kawaida. Mtoto mwema hasemi vibaya na majirani. Inabidi unaacha khairan hadith, yani unaacha hadithi nzuri kwa watu. Kila mtu akisema mashallah binti wa Kiislamu hana maneno mengi, hazungumzi mzungumzi hovyo. Binti wa Kiislamu yule mwenyewe kuzungusha ulimi wake mara 7 kabla kutamka. Sio kila unachokiona ukiseme, sio kila unachokiona mwenzako mpete, hapana. Tujitahidi tuwe wa kimya, ndiye sifa mwanamke wa Kiislamu. Kuna mabinti wengine hapa mcharuko. Mwenzake akimsema kidogo huyu ameshaenda kwenye status, ameshamposti mafumbo, ameenda Facebook amemdhalilisha mwenzake. Wa binti wa Kiislamu kudhalilishana ni makosa katika dini. Kupuuza ndiye jambo lizuri sana. Ule anayefanya kibaya wewe mzidishie wema. Mtolee salamu na umsamehe kwa yale aliyofanya. Huenda aliyafanya kwa kutokujua. Na huenda amefanya ibilisi kamdanganya. Sasa wewe unamfunza, unamtolea salamu na unampa nasaha. Sio kuanza kujibishana naye vibaya na kumwambia kubaya. Sawa. Kuishi na watu vizuri ni jambo lizuri. Hata ukifariki leo watu wabaki wanakuzungumzia vizuri. Mambo ya mabinti kutukanana, kutetana, kuhusudiana, kufitiniana ni jambo libaya na namchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutie nia yetu kwa Mwenyezi Mungu, tumpende Mwenyezi Mungu kila leo, tumkabidhi nani? Allah tabaraka wa Ta'ala. Sawa. Kwa hiyo naona mmechoka sababu mmesoma Qur'an sana. Tufunge darasa letu la leo insha Allah biidhnillah. Wakati mwingine tutazungumzia yangine. Sawa? Haya, naomba kila mmoja aende nyumbani. Sio utoke darasa uanze kupita mitaani. Nyumbani moja kwa moja. Nikiwa nauliza wazazi wakiniambia tumetoka saa fulani tumefunga darasa, haujafika nyumbani. Tutaonana wabaya. Nataka mtoke hapa mnaenda nyumbani. Na mnapokuenda ni kuangalia wapi? Chini. Binti wa Kiislamu hatoi macho kuangalia watu ambao si mahali mwake. Naenda, naangaliza macho yenu chini, nafika nyumbani, na kila ukifika nyumbani bila kusahau, unatoa salamu yote kama ilivyoamrishwa na Allah tabaraka. Sawa? Haya, nawatakieni kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nambia vipi bwana? Ile issue vipi na? Siku ile umeniambia sijui utamtisha nani? Nani? Sazuberi. Muulize kuhusu mpango mzima. Kwanza alikujaga siku ile? Mshukuru Mwenyezi Mungu. Nipa mtu wangu wa karibu kama wewe. Eva uko karibu yangu na mimi. Wanishauri na kunielekeza. Ya, Sheikh Zuberi alikuja. Tukazungumza naye. Habari akaipokea vyema. Akafurahia pia. Na akawa amenielekeza wapi kwa mzee nani hapa chini ya msikiti, huyu mzee mrefu wa mandevu, havuagi kofia. Mzee Khalifa. Mzee Khalifa? Yeah. Kwa mzee Khalifa? Ndiyo. Hapo unajua, sijui kwa kule mwingine wakati mwingine kweli, kuna mtu mwingine anasema kwamba ni coincidence. Yaani juzi sana toka msikitini nimesabiana na mzee Khalifa. Kwa sababu yana mzee vipi kwa kama nini? Sawa sawa. Fikra tu ikaja. Bwana Rashid kwa nini mbeso lazima si sangi na kwa huyu mzee huyu? Mzee anajua na mtu azuri na mtu yenye ni maadili. Fikra kwa mimi imeondoka mwisho pamoja. Sasa sikia sasa jamaa Zuberi, yani kule nilikuwa najifikiria. Yaani uko safi. Eh bwana, yani pale unaona pale kibatika kupata kwa hadi sana fikra amekuelekezea na ni amana. Uzuri sana. Yeah. Huyo kabisa. Huyo afadhali. Yaani unajua ule mzee anajitetea na misimamo kweli. Ndio. Yule mzee. Pale kwake huwezi kaingia ovyo ovyo kama una ratiba. Sawa sawa. Na wale mabiti pale hawatokaji mpaka wale ule kaka yao ule kijana. Sawa sawa. Sasa so, nakumbuka kimini kile wale wadogo sio kwa natoka. Hadi kuna madrasa na kuna ule yeye mwenyewe kabisa. Yeye mwenyewe. Sasa kuja kuchukua. Pale ndugu yangu ukifanikiwa ule mzee akikubalia. Ndio. Kwa sababu ala kuli hali najua tu watataka wafanye investigation uchunguzi kijana vipi. Ndio maana ile nikakwambia kipindi kile unajua unavujilia leo ndio faida yako ya kesho. Sawa sawa. Kwa sababu jinsi unavu act au una tabia zako haswa. Jinsi watu wanakuja kwa ofisini, mjini, nini. Kuna watu kabisa wanaandika katika vichwa vyao huyu jamaa yuko poa, huyu jamaa mkorofi, huyu jamaa hivi. Licha ya kwamba tuna kirama ni katibini ambao anaandika mazuri na mabaya. Kuna binadamu anatazama kile unachokifanya wana record. Identify kwenye vichwa vyao. Jamaa. Sasa upate bahati ya tumia katika masuala hayo ya sunna ya kuulizia na jua ataambiwa tiki tu. Sawa sawa. Bali na upate bahati yule binti ya maana mjengo kubaki. Ndio. Eh. Sasa ana ndugu yake mwingine kama ndio nani sio yule binti sio ya Amira. Yeah. Ndugu yake ni kwa Amira. Ndio. Namuona. Yule acha tulia. Pamoja na kuna watoto wa mzee. Mzee Khalifa yeye acha tulia kwa sababu namuona kwa kijana kina nini na ndugu yangu. Sometime naona bwana. Kienda kule kwa bwana mdogo namkuta pale. Nasema bwana. Yaani kama vile acha tulia vile. Lakini amana yule amana. Sijawahi kumuona nje ovyo ovyo. Nikimwona napita tu namuona kaka yake ana kaka yake huyo. Wow, kuna madrasa. Huo sokoni kaka yake wanaye. Lakini yule mwingine, wakati mwingine unaweza kupita mka mnagongana, yuko peke yake. Yaani katoa vyozungumzia sifa zake mpaka hata unatamanisha kuona. Yule ndugu yangu kibahatika kumpata mpata mke. Inshallah iwe heri. Kabisa kabisa. Naomba tuzidi kuombeana. Eh bwana, mimi nafikiri hilo kabisa Mungu atakupa. Natakalo nisumbua, uzuri wa bahati niko na wewe full time. Mimi kwa kweli kwa hapo. Bali tutashindikizana, tutaelekezana. Sawa sawa. Mzee Khalifa safi kabisa. Yule mzee poa kabisa. Asante sana kaka. Unajua mimi kila jambo huwa nakushaurisha. Na hiyo moja bwana, tuko pamoja kabisa. Okay, thanks. Kabisa hapo. Mashaallah, kwa inakana dua zako Mungu anaweza kuzijibu. Inshallah kabisa. Mke wangu. Naam, mke wangu. Hebu njoo tafadhali. Mke wangu, jambo nilikuwa nimekuitisha hapa. Mimi kuna ahwali nimepata ya kuhusu binti yetu. Binti anaitwa Amana. Alikuja kijana hapa, kijana mwenzetu, Zuberi, sunamfao? Aha, sawa sawa. Zuberi kaja hapa kanieleza, mzee wangu, mimi kuna kijana ambaye anahitaji uzao hapa nyumbani kwako, anahitaji posa, animpenda binti yako, anaitwa Amana.
Kwa hiyo tu ni kwamba itakuwa ni jambo la lizuri aidha la heri kumkubali kijana huyo, maana nimemwona kama ni kijana ni mtulivu, mtaabadi, anashika ibada. Ile tu ni kwamba tu inatakiwa mpaka hata unamuonaga unakati wote tunasaidia hata msikitini pale anatutolea salamu, lakini hujamchanganya vizuri sana. Kiko siku inshallah utamjuaga. Kwa hiyo sasa kwa hiyo ndio kaona bana hii. Mimi naona tu bora na mimi nikamshauri, nikaona haina shida ili jambo litaisha tu kwa mume wetu hapa. Itabidi niongee na mke wangu ambaye ni mama yake na Amana. Kwa hiyo kijana ambaye anataka kumwoa anataka amchumbie binti yetu Amana au wane wafunge ndoa waishi pamoja. Sasa kutokana na bwana Zuberi alivyonihadithia kijana huyo mwenendo wake na tabia yake, kwa kweli nimeona si mbaya zaidi, lakini kwaona siwezi kuchukua maamuzi kama mimi mzazi. Kwanza nikushuhudishe yule mke wangu. Vipi wewe mke wangu, binti yetu unaona kama huyo kijana atamfaa sasa? Ni vizuri, ni jambo lizuri, lakini natakiwa tumjulishe. Wenda kama atarizia itakuwa ni vizuri zaidi. Sawa sawa. Kuna sala labda simpendi, labda silizie, lakini tunapaswa tumuite, tumjulishe, tuombe bana nivi kaza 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 ili ajue. Bana kikubaliana nayo. Hamna shida kwa sababu ni jambo la heri. Inaoa jambo la heri wa kwenye lipo, yani lazima Mungu naye aweke saini. Sawa sawa mchao. Hiyo ni fikra nzuri ambayo umetoa. Maana kuchukua maamuzi wenyewe kama wazazi, tutakuwa tumempa haki mwanetu. Kwanza naye tumsikie anasemaje, jambo hili amelipokea vipi, kijana huyo labda naye amempenda au vipi. Ni yeye sasa ndio atatuambia hapa. Kwa hiyo wazazi wangu, mimi sina matatizo au mimi ni amri kadha kadha kadha. Atakavyotueleza mwanetu, basi tutachukua na sisi maamuzi yetu kama wazazi. Kwa hiyo naye vipi kwapi? Naona atakuwa nikamitoka kidogo naona. Lakini naanza nikamwambia hata kirudi ili tumjulishe. Sawa sawa. Atakaporudi tu wewe tutaje kunifahamisha afu tamleta hapa tuzungumze naye tumsikie. Sijali nitamwambia. Sawa kwa. Asante na shukuru. Na mimi niko busy kidogo huko. Sawa. Kana ndani mchi wangu. Sio jamii da sawa na karibu. Njoo. Shukrani.